up guys? Karibuni sana bana kwenye channel yetu, lakini pia kukoea ambaye hauja subscribe, you have to subscribe in our YouTube channel kwa kupata zile update ambazo mara nyingi tunakuwa tunawaletea. So mbele yenu hapa ni anaitwa Afande Sele. So if umfahamu vizuri, nenda YouTube andika Afande Sele, utakuwa utapata details zake zote, utapata unyama wake mwingi sana ambao huwa anaufanya. Ni mfalme wa rhymes. So hapa niko kwake na mbele yako hapo ukitazama, hii ni bendera Afande Sele. Hii ni bendera. Hii bendera watu wanafahamu kitikadi ni bendera ya King Selassie. Eh, labda tuseme ni bendera ya Afrika. Sasa kuna ina simba, sababu Selassie kwa mfalme Ethiopia. Ethiopia ni nchi ambayo haijawahi kutawaliwa na wakoloni katika historia. Okay. Hata kipindi cha wakoloni wanavamia, wakuvamia Ethiopia. Ndio nchi ambayo ilikuwa chini ya King Selassie, mtu ambaye alikuwa anataka Afrika ijitambue, yaani kwamba inaweza kujitegemea, ni mtu ambaye hata kina Bob Marley alikuwa anaishi kwa hotuba zake. Ikafikia muda mpaka wenye imani za Kirasta wanamuita kama ndio mtume. Anasema Yesu kasharudi. Na Yesu mwenyewe alikuwa ni King Selassie. Ambaye pia ndio alikuwa kama simba wa Yuda. Muona kwa kizazi cha sasa kama wanasema ni simba wa Yuda. Ambaye katika maisha yake utawala wake alikuwa na ana simba wake kwa anaishi nao, anatembea nao kama mbwa vile. Okay. Hapa unaweza kuona kwamba ni simba, ni alama ya ushujaa, utukufu, kwa sababu simba pia ndio anaitwa Majestic Cat, yani paka ambaye ana crown yani. Kwa sababu hapo wanyama kama mataiga huko India, mapaka ya vile, wako kama chui na wengine, lakini hakuna hata mmoja mwenye crown, ila simba na ile crown ambayo hata wafalme wanavaa, unajua? Okay. Kwa hiyo ndio hii bendera inamaanisha hivyo kwamba hapa tuko na tunaenzi utukufu wa Mwafrika, ushujaa na ujasiri wake. Okay. Kupitia bendera ya King Selassie ambaye ni baba tunamuita sisi. Sawa. Nilikuwa najiuliza kwa nini imekaa hapa nyumbani kwa Afande Sele. Kumbe ina vitu vyake. Yeah, so bila sababu. Okay, sawa. Yeah. Hapo pia naona kuna Magufuli site. Wanatumia lugha kuambia wananchi kwamba sisi ni maskini jamaa, tukaombe msaada kwa sababu tuwaweze kupata nafasi ya kupiga hela za nchi zao, kwa makuadi wa mabeberu. Lakini watu kama Magufuli ni kama alivyokuwa Selassie, watu wanasema ukweli, wanasema wazi, wanataka mpambane. Kwangu mimi namuona kama ni miongoni mwa manabii wa Afrika ambao wamewahi kuishi mimi nikiwa duniani, sababu wako manabii ambao wameishi Afrika hii, kina Lumumba, kina Kwame, lakini sisi wengine tulikuwa tumewaona wakitenda matendo yao katika maisha yao. Lakini Magufuli kaishi kipindi ambacho mimi nimeona kama chio, kama ametokea rais kiongozi akawaambia Waafrika sisi tunaweza, akawaita wazungu njooni hapa tufanye mikataba mipya ya madini na vitu kama hivyo, akatufanya tukajua kwamba sisi ni matajiri sio maskini, tukatembea kifua mbele, tukaheshimika, tukaogopeka. Kwa hiyo ni mtu ambaye anastahili heshima siku zote kwangu mimi. Okay, so far Magufuli amefanya vitu vikubwa sana na kwa muda mfupi sana tu. Ni kama bado wananchi walikuwa na hamna. Yeah, of course, hadi leo ukitembea hata unakumbuka, sababu kuna mambo ambayo pengine walitegemea kuyaona Magufuli angekuwa hai. Naona ndio maana sasa tunamtia moyo Mama Samia, kwa sababu naona kuna hii reli ya kisasa ilikuwa SGR. Sababu maendeleo yote katika taifa hayawezi kupatikana kama hakuna usafiri wa haraka. Kwa ndio mawasiliano tuseme kwamba mimi leo naona nauza ndizi hapa pengine 10,000 au 8,000, mikungu ya ndizi imejazana, unaona, yahesabiki. Lakini nauza kwa hasara kwa sababu hapa kwetu kila mtu ana ndizi. Ila kama sijara ingeanza, manake ningeweza kwenda kuuza mikungu ya ndizi Dar es Salaam au Dodoma. Sababu dakika 90. Ningeambia bwana jamani, andaeni ugali kabisa hapo, mimi nakuja na mboga. Napeleka ndizi stesheni, dakika 90 niko da. Nafanya pengine kali yako ningeweza hata shilingi 30 mikungu ya ndizi. Lakini leo nauza 5,000, 10,000 kwa sababu ni hapa hamna usafiri wa, lakini Magu alifanya mambo kama hayo. Alitengeneza umeme wa bei nafuu ambao watu wangefungua viwanda, watu wangepata ajira. Na maisha ilikuwa rahisi kusema kweli. Kiujumbe kwangu mimi ni shujaa, nabaki kwa shujaa siku zote. Bado tupo kwenye tour ya maeneo ambayo yanapatikana kwa mfalme wa rais Afande Sele. Yeah. Nimekwambia ufahamu vizuri Afande Sele, kama wewe unatazama boko huko nchi tofauti na Tanzania, unaweza ukaandika tu Afande Sele kupitia YouTube na ukapata. Hapa naona kuna Karume Maskani. Karume Maskani. Huyo Karume mzee wetu alikuwa ni baharia asili yake. Afia ni mtu wa maskani, yani mtu ambaye hukaa na watu. Hata hivyo wao risasi yake alikuwa anacheza bao maskani. Okay. Kwa unaweza kuona Karume ni mtu ambaye huwezi kuzungumzia historia ya nchi au historia ya Afrika bila kumtaja ushujaa ambaye
hakuwa mwenye elimu kubwa, hakuwa na mambo mengi ambayo unategemea mtu angeweza kuwa nayo. Mm. Alikuwa mtu wa kawaida lakini alijitambua, mm. akajua umuhimu wa watu kuwa huru, mm. kujitawala, kutokuwa okay. tegemezi. Mm. Lakini kama itoshi jambo kubwa kuwaunganisha watu, sababu alichukua Zanzibar ikiwa na tabaka mbili za Waarabu, si ndio watu weupe wa India, India mm. na watu weusi ambao walikana kama watumwa. Mm. Na Karume alikuwa ni mweusi, lakini alipambana pamoja na yeye kuoa mrangi rangi ili kufanya watu waonekane ni wamoja. Lakini bado alipambana mpaka leo Zanzibar hawaishi kwa ajili ya Uarabu wao na weusi wao, wanaishi kama Wazanzibari, lugha yao moja tu ni Wazanzibari. Kwa hiyo mtu kama Karume kwangu mimi anabakia kuwa shujaa wa aina ya pekee sana, kwa sababu ndio maana siwezi kuacha kumuona kumbukumbu yake inaendelea kuwepo katika maeneo kama unaona hapa, ni maeneo ambayo tunaweka mikeka sometime hapa maskani kwa mzee wetu mzee Karume Abedi. Wow. Yeah, yeah. I like that. Bado tunaendelea kula tu hapa. Tunakula tu kwa Afande Sele mfano wa rice. Kama ulivyosema bana, naona migomba ni mingi sana. Hapa tuna ndizi nyingi hapa. Ndizi hapa ni chakula kikubwa. Kama tuko Bukoba. Naona hapa. Hapa kuna soko ine area. Yeah. Wow. Kameraman anaweza kuona ni soko ine area. Ya, unajua huyu ndio waziri wetu mkuu wa kwanza baada ya kupata uhuru. Yeah. Waziri mkuu wa kwanza wa nchi ni Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere. Ila baada ya uhuru tukampata Sokoine. Sokoine. Waziri mkuu ambaye kama sasa kipindi kifupi tu lakini naye mm. alifanya mapinduzi makubwa sana. Ndio alifanya Tanzania waheshimu kazi, mm. wafanye kazi. Nadhani vijana sasa hivi hata watoto wangu mimi kinatunda na kina sanaa mm. wasingejua Sokoine kama sisi tumuelezei. Mm. Wanabaki sasa kumbukumbu Sokoine kafanya nini, lakini mm. kupitia mabango unamueleza Sokoine kama alivyo. Mm. Ni mtu ambaye historia tabia kitamkumbuka tu, na sisi wa Morogoro tunamkumbuka sana, sababu pia alifia hapa Dakar wa Morogoro, umeona ajali, alipata ajali pale. Kwa hiyo unaweza kuona Mwalimu Nyerere aliumia sana, kwa sababu ni mtu ambaye aliwafungua Watanzania, alikuwa na nia njema na Afrika, Afrika huru, Afrika moja. Kwa hiyo anabakia tu kama sehemu ya kumbukumbu watu kutoka kwenye makabila ambao ungesema Masai bwana anaweza kuwa kiongozi. Masai bwana anakuaje? Mbona Masai, lakini yeye roho wa Masai lakini akaonyesha utukufu wa Mwafrika kupitia kabila ambalo pekee lilionekana la kienyeji sana. Kwa hiyo Sokoine huwezi kuacha kumzungumza katika watu ambao ni mashujaa wa nchi yetu. Na nikitazama naona eneo pia ni safi. Ni eneo la mzee Sokoine. Alikuwa mtu ambaye ni bulldozer anakuambia watu wa serikali kipindi hicho. Okay, sawa bana. Yeah. Kuna sehemu nyingine? Kuna eneo tu bana. Bado tunaendelea kuzunguka na Afande Sele. Eneo lingine basi naona kuna kitu hapa. Eneo lingine. Eneo lingine hili hapa. Okay. Unaona huku. Unaona mama Masai. Mama Samia. Mama Samia site. Huyu na mwenzake Magufuli akili yao kubwa ilikuwa ni site. Kama hapa pia wana tunabwawa ile bwawa la samaki na samaki kambali na sato. Unafuga? Nafuga samaki wengi. Labda tulichimba kwa kushirikiana kama tukasema tunapaita site. Okay. Kwa ukenda Magufuli pale ni site na Mama Samia pia ni site. Kwa sababu wao ni wajenzi wa nchi. Okay. Kwa pia na heshima ya mama ni mtu ambaye analisha familia. Mm. Hapa kuna samaki ni chakula bora. Okay. Kwa mama anapendeza sana kuwa na eneo kama hili ambapo lina utulivu mm. na ni chakula bora pia kwa familia ni kwa ufugaji wa samaki unaendelea. Unaendelea samaki na unaona kama kuku hivyo. Hey. Wanazunguka na kula wadudu ile wale kienyeji kabisa. Hey. Na wacha free kama hivyo wale wadudu wale majani. So tunaje kula vitu vya kizungu. Sasa kwa kienyeji leo kimfuga ndani. Hey. Ukampa pumba kama broiler na anakuwa kama broiler. Kwa kidogo sisi tunataka vitu vya asili. Okay. Ya, ambapo pia ni nzuri kitamaduni kiafya. Hey. Kuna eneo pia lingine hapa. Okay. Area, tuko area ya Afande Sele. Tunakula yeah. Tunakula tour. Simple tour. Oh, Nyerere Square. Nyerere Square. You can see that. Yeah, hapa ndio kwa baba wa taifa, baba wa taifa. Ambaye yeye hata maelezo yake unashindwa kuhesabu nani ameandika square. Ni mtu ambaye anakusanya watu wengi mahali pamoja na wapa elimu. Ni mtu ambaye kavuta ukabila na dini kwenye nchi yetu. Mambo ambayo yana mapesa wengi kiwemo majirani zetu kama Kenya. Wanafanya uchaguzi leo lakini sasa kama wanachagua mtu kwa uwezo wake. Okay. Watachagua kabila tu. Ni sumu ambao wameshindwa kuimaliza lakini Mwalimu Nyerere alimaliza. Watu hapa wachagui kwa ajili ya dini mm. au kwa ajili ya rangi. Hapana, mm. wanachagua mtu kutokana na uzalendo wako na uwezo wako. Mm. Unaweza kumwacha Nyerere kwa mambo yote. Mm. Of course alipambana kiuchumi sana. Mm.
atuacha vizuri pia kiuchumi pamoja na changamoto za nini nini harakati za ujamaa na ubepari ile vita vita baridi, lakini bado Nyerere hakuondoka tukiwa mabaya kwenye mambo ya factors ya kiuchumi. Kwa mfano usafiri, alikuwa na mareli, alijenga viwanda na vitu vingi. Alisomesha watoto bure, wanafunzi mpaka wa viongozi wetu leo walisoma bure kwa ajili ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ni baba wa taifa, ana deserve kwa baba wa taifa kwa namna yoyote ile pale. Kwa maana naye anaona za kuona kwamba ni heshima kuwa katika eneo hili aweze kuwa sehemu ya kumbukumbu kwa wanaokuja kutembelea hapa, na watoto wetu wanapozaliwa wanakuwa wajue kuna watu ambao waliwahi kuishi na walifanya vitu vikubwa sana. Bana, tunasema asante sana kwa ambao umetizama video yetu hii. Tumetembelea maeneo mengi, tumetembea kwa Samia site, tumetembea kwa Magufuli site, Karume maskani, Sokoine area. Tukapita hapa, tumemaliza kwa Nyerere Square. Ya, na hapa ni nyumbani kabisa kwa Afande Sele, mfalme wa rhymes kutoka Tanzania, na kiukweli mimi nimependa jinsi ambavyo ameweka mazingira yake nyumbani kwake. Yeah, so, mimi ni mdau wa mazingira. Okay. Yeah, na ninaamini kwenye kijani ndio kuna uhai. Kwenye kijani ndio kuna uhai kwa sababu kijani maana kuna maji. Yeah. Na maji ni nini? Uhai. Kwa lazima tuheshimu mazingira. Bila jamani, mazingira dunia inakwenda kuteketea. Nikiangalia hapa eneo la Afande Sele kote ni miti, na miti inaleta mvua. Yeah, inaleta mvua. Kama hivyo tunapata mawese kwenye miti huko, chakula chetu tunapata chakula kama ndizi. Tunapata miwa, tunapata miogo, tunapata magimbi, tunapata visamvu, si vitu vyote matembele tunapata. Afande Sele chakula kikupigi chenga kabisa. Kitu kikubwa lazima uhakishe unaishinda, sio ushinde njaa, uishinde njaa. Matatizo yapo lakini usishinde njaa. Uishinde njaa. Ni vitu tofauti yani. Kuna kushinda njaa na kuishinda njaa. Okay. Kwa tunapambana kuishinda njaa ili tupate mashida yote, lakini tuweze kusema ngoja nichemshe ndizi na chumvi nitakula, tutapata akili kuliko njaa hiyo endelevu. Nakushukuru. Wewe una solution. Nakushukuru sana bana. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook. Hapa subscribe kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia usisahau kuturn on notification in our YouTube channel. Niko na Afande Sele, naitwa JS.